Hatimaye, Benki ya Co-operative humu nchini imekabidhiwa tuzo ya mwaka huu ya mfadhili bora wa sekta ya biashara ndogo na kadri barani Afrika. Mpango huo wa tuzo unatambua taasisi za kifedha zinazofadhili sekta ya biashara ndogo pamoja na kampuni za utoaji huduma za kiteknolojia kwa wateja, kampuni za biashara ndogo na kadri. Mkurugenzi mkuu wa Benki ya Coop Gideon Muriuki alisema benki hiyo imeweka mbinu madhubuti za kuwahudumia wenye biashara ndogo na kadri. Frederick Mwoki, Darubini.